mautia ke nimekuwa mtoto wake, nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake. Nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake. Nimekuwa mtoto wake, kukombolewa na furaha, kukombolewa na furaha, kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake. Nitamwona uzuri wake, nitamwona uzuri wake, mfalme wa mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake, nitamwona katika neema, kombolewa, kombolewa, na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, Na
najua tajiri mwe mbinguni, mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Najua taji imewe, najua taji imewe, mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Tusome neno la Mungu toka kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 5 mstari toka wa kwanza mpaka ule wa 7. Kitabu cha Isaya mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akitumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amweni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nalipotumaini ya kuwa utazaa zabibu, mbona ulizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitaru chake, naro litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, naro litakanyagwa na miba. Nami nitayamuru mawingu yasinye mvua juu yake, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndio nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umeturuhusu watoto wako tuwepo tena katika ibada hii. Hapa ni mahali ambapo tumeweka patano na wewe, ya kwamba kila tunapokusanyika Bwana, unashuka kusema nasi. Nasi tunakuletea sifa na matoleo yetu na vipawa mbalimbali ulivyotukirimia. Nasi tunavionyesha mbele yako. Njoo sasa useme nasi tena maneno haya. Mistari hii tuliyokwenda kusoma, tunaamini na ujumbe kwa ajili yetu. Tuko tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba. Wote tuseme amen. Kanisa tuseme amen.
Naomba tukae. Kama alivyo nitambulisha mtumishi wa Mungu kwamba naitwa Daniel Mgogo, natoka Mbeya, Tukuyu, kwenye kaeneo fulani kadogo kanaitwa Kiwila. Namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuja kushirikiana pamoja nanyi. Tangu tulipoanza siku ile ya Jumamosi tulikuwa na semina ya vikundi, lakini Jumapili tukawa na ibada hapa ambayo tulianza somo letu lenye kichwa kinachosema madhara ya nini? Madhara ya dhambi. Tumeendelea siku ile ya Jumapili tuliangalia dhambi ni nini? Tukapata tafasiri rahisi sana toka waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ule wa 4. Tukasema kila tendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira yake. Tukasema vile ulivyo ndivyo dhambi itakavyokufuata kwenye mazingira yako. Tukasema ukiangalia dhambi kwenye mazingira ya wengine unaweza ukafikiri uko salama, lakini kumbe na wewe ni miongoni mwa hao. Tofauti yenu ikawa viti tu, kwamba mko boti moja, tofauti yenu ni viti. Kwa hiyo tukasema itazame dhambi kulingana na mazingira yako. Tukaendelea kuyaeleza mazingira ya dhambi waliokuwepo Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Tulieleza mazingira ambayo watu wanaishi katika dhambi, alafu wanaendelea kuzibariki kwa sababu wamefika mahali, kwa sababu shetani amewafuata kulingana na mazingira yao. Tulichambua sana, lakini mwishoni tulianza sasa kuchambua kwa nini dhambi zinaendelea kuwatesa watu. Tukasema dhambi ina kazi moja tu, ya kuondoa original ya Mungu aliyoiweka ndani yako. Tulisema kwamba mwanadamu kabla hujaumbwa ulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Amen. Ndio maana Mungu tukasema alimwambia mtumishi wa Mungu yule nabii Yeremia ya kwamba kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako, nalifanyaje? Nalikujua, nalikutakasa, nalikutenga uwe nabii wa mataifa. Wakati huo bado hajazaliwa, maana yake alikuweko mahali fulani mtakatifu, yuko vizuri. Kwa hiyo tukasema mwanadamu kabla ya kutokea duniani tulikuweko mahali fulani, watu watakatifu, watu wema. Lakini tulipozaliwa dhambi ikafanya kazi ya kuharibu ile original ya Mungu aliyoiweka ndani yako. Mwisho sasa, original ikiharibika, kinachobakia kinakuwa kitu gani? Kinakuwa kitu feki, maana yake sio kile original. Kwa hiyo tukasema watu wengi wameharibiwa ile original yao, yani wale watu ambao walitarajiwa kuishi, watu wema, watu watakatifu, watu wanaofanya matendo mema, ile original imeshaibiwa. Sasa kinachofuata ni maisha feki. Tukasema haya maisha feki ndio yanayotutesa. Amen. Tukachambua hayo, lakini leo nataka nikupe summary kidogo ya yale tuliyokuwa nayo kupitia somo hili. Nimesoma haya maandiko yanaeleza habari ya nabii Isaya anazungumza na taifa la Mungu kwa njia ya ni kama naimba wimbo, ni kama naimba mashairi, lakini mashairi yake yamejaa mafumbo, anawaimbia mafumbo. Wao hawakuelewa mwanzoni, wakati anawaambia jamani, nataka niwaambie leo habari ya mpenzi wangu na shamba lake. Waisraeli wanamwambia tuambie, tupe habari za mpenzi wako. Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba lake zuri sana, kilimani penye kuzaa sana, akaliandalia shamba lake vizuri, akachukua mzabibu mzuri, miche mizuri, akapanda kwenye ili shamba lake. Alipolipanda akaweka na wigo, akalimwagilia kila kitu, akaweka kila kitu ambacho kilistahili kuwepo, akatarajia ya kwamba baada ya huduma zote hizo ule mzabibu wake utamzalia matunda mema. Akaja kushangaa shamba lake la mizabibu badala ya kuzaa zabibu safi limekuja kuzaa zabibu mwitu. Waisraeli wakasema, kwa kweli mpenzi wako alikula hasara, kama alifanya kazi yote hiyo ya kulima, kutafuta miche iliyo safi, akapanda, akamwagilia, akaweka na mbolea,
linakuja kumzalia matunda mwitu. Alikula hasara sana. Sasa mstari ule kwanzia watatu na kushuka, anawauliza hivi, lakini mnafahamu hilo shamba? Akasema si umesema la mpenzi wako. Kule mwishoni mstari wa saba anasema no, huyu hiyo shamba ninalolisema ni nyie wana wa Yuda, ni nyie wana wa Israeli. Mungu alifanya kazi kubwa ya kuwatoa Misri, kama mbegu nzuri ikachekechwa mkaletwa hapa Canaan, mkapandwa muka, Mungu akafanya kila kitu, akaondoa mawe, yani mataifa yote yaliyokuwa nakaa humu ndani yakaondolewa yote, ili mpandwe nyie mzabibu safi. Lakini kile alichokitarajia, anashangaa, naona mzabibu mwitu. Akamwambia haya, si tuifikiri unaongea habari za shamba la mpenzi wako, kumbe unatusema sisi, kumbe unatuzunguka, kumbe unatuimbia mashairi yako ya kutuzunguka. Akasema ndio, ninyie. Kila ambacho Mungu alitaka kukifanya kwenu, kila ambacho Mungu alitarajia kutoka kwenu hakioni. Kazi aliyoifanya ni kubwa mno, amewatendea miujiza mingi, mwananyi wenyewe ni mashahidi ya kwamba Baba alifanya mambo makubwa. Lakini matokeo yake amekuja kushangaa, vitu vinavyofanyika ndani yenu ni vya ajabu. Amen. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Na ndivyo Mungu anavyoshangaa mpaka leo. Unajua, tunaposema kanisa la Kijitonyama, kanisa la Ubungo, kanisa la mahali fulani, kanisa la wapi, katika ulimwengu wa roho hili ni shamba. Ni shamba la Mungu. Mimi na wewe ni mizabibu ndani ya shamba la nani? La Mungu. Na wote tunakiri jinsi Mungu alivyofanya kazi kubwa ya kutuleta kwenye shamba lake, kutupanda kwenye kanisa lake. Maana yake alitutoa mbali. Alitutoa mbali, wengine ni mashahidi. Maisha yetu hayakuwa hivi. Yalikuwa ya ajabu. Paka tunaitwa Wakristo, ni kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya. Lakini yale Mungu aliyoyatarajia kuyaona kutoka kwetu, dhambi imeondoa original. Dhambi imetuacha watu feki. Kila ambacho Mungu alitarajia kukiona hakioni. Yale mambo ambayo alitarajia yatatoka kwako yanatoka tofauti kabisa na yaliyopanga. Maana yake Mungu alitarajia matunda mazuri kutoka kwako. Mungu alitarajia utamzalia matunda safi, anakuja kushangaa matunda yanayotokea ni ya ajabu. Mungu ndo anajiuliza ni kitu gani ambacho, ukisoma ile mstari ile kuanzia ile ule wa tatu, anasema sasa wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, hebu amweni nyewe wenyewe, ni jambo gani ambalo lilitakiwa lifanyika halikufanyika? Hebu fika mahali, hebu jiuliza ni kitu gani ambacho Mungu alitakiwa akifanye kwako alafu hajakifanya, mpaka unasema kwa sababu ya kukosekana hiki ndio maana siwezi kuwa hivi. Mungu amefanya mambo makubwa mno. Mungu anavyokulinda ni vya ajabu. Mungu anavyokutunza ni ajabu. Mungu anavyokutendea mambo makubwa ni ajabu. Wengine hata maisha yenu hayakuwa hivyo. Mungu amekurift, amekupandisha juu. Lakini umefika juu, baada ya kumzalia mema, baada ya kumrushia Mungu shukurani, ndio kabisa umeshapotea. Mungu anashangaa. Hivi kweli haya ndio niliyotarajia kutoka kwako? Haya ndiyo Mungu aliyotarajia maisha hayo? Unafanya mambo ya ajabu. Mungu alitarajia umtumikie kwa wema na uaminifu, lakini vitu unavyovifanya vinashangaza. Nilikuwa nafundisha hapo katikati habari ya kumtolea Mungu, kwamba siku hizi fuatilia hata utoaji wa watu, wengi ni kejeli tu. Yale Mungu aliyoyafanya kwetu, ndani yake tunachomrudishia Mungu ni cha ajabu. Siku moja nikasema, usiwe na maisha kama ya muwindaji. Wangapi wanawafahamu wawindaji? Umewahi kuwinda? Wengine tumewahi kuwinda. Muwindaji ni mtu wa ajabu sana. Muwindaji, mtu wa ajabu kweli kweli. Muwindaji anapokwenda kuwinda, anatumia uwingi. Yaani yeye na mbwa wanaenda wapi? Kuwinda. Utasikia tunaenda kuwinda. Yaani yeye na mbwa. Akifika kwenye window, akifika huko, kazi ya kuwinda anayeachiwa mbwa. Yeye anageuka mhamasishaji.
yeye ndo anaza kamata, shika, mbwa nakimbia. Spidi yote ya mbwa kufukuza mnyama, anaamini siku akikamata yule mnyama watakula nana na baba yake na huyo anayemtunza na huyo aliyekwenda kuinda wote. Kwa hiyo mbwa anapita kwenye miba, anapita kwenye makorongo, mwindaji anachagua njia za kupita, kazi yote amemwachia mbwa. Shika, kamata. Mbwa akifika pale akakamata mnyama, pa, ana kuna kamulio anakolia kumwashiria kwamba tayari anapiga kamulio fulani hivi. Kwa hiyo maana yake mwindaji anajua tayari, anaenda pale na kifimbo. Akifika pale, wa kwanza kupigwa sio mnyama, ni mbwa. Anapigwa mbwa, paka. Mbwa anasema jamaa kakosea, hawa amekusudia. Anashangaa kifimbo cha pili, paka. Anasema aya, kwa hiyo kumbe amekusudia. Mbwa anaachia mnyama, anakaa pembeni. Jamaa ndo linamalizia mnyama, linachukua mnyama, linaweka begani. Kiswahili kimebadilika, sio tumetoka, nimetoka kuinda. Mbwa hayumo kwenye mahesabu. Mbwa simkaribie tena. Akisogea karibu yake anasema toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wake, kwa sababu anajua kazi aliyoifanya. Wanaenda mpaka nyumbani, mwindaji anamchuna mnyama, anachuna vizuri, anabanika, anaanza kumchoma. Mbwa anakaa usawa wa mlango kumkumbusha, akumbuke mbio zake, akumbuke alivyopita kwenye miiba, akumbuke kazi aliyoifanya, asija kamsahau. Jamaa linachoma mnyama, mbwa akisaka kusogelea linamfukuza, toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango anasema atoki mtu hapa, kazi niliyoifanya ni kubwa mno, usijukanisahau. Jamaa linachoma nyama mpaka inaiva, linaanza kula. Mwindaji alivyo na roho ya ajabu, anaanza kula yeye. Wakati mfukuza mnyama alikuwa mbwa, mkamata mnyama alikuwa mbwa, wa kwanza kushughulika alikuwa mbwa, yeye ndio wa kwanza kula. Sasa anakula minofu yote, anatafuna mpaka mifupa iliyo laini, inamshinda ile migumu. Mbwa yuko pale tu anashuhudia, anapanda naye, anashuka naye, anapochukua kifinyango anapanda naye, anashuka naye. Anajaribu kumkumbusha kwamba kumbuka, anatikisa na mkia. Jamaa linamwambia toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango, ungemsikia mbwa maneno anayoongea pale. Bahati nzuri ni kwamba hatuwezi kusikia lugha za wanyama. Yawezekana anasema Mungu, kazi yote niliyoifanya. Jamaa anakula na mwangalia hivi hivi, kazi yote niliyoifanya. Jamaa linakula steki zote na mifupa, ile mifupa iliyomshinda ndo aibu inamshika, kwamba nilienda na nani? Na mbwa. Ndo anasema okay, mbwa njo. Ndo anamrushia ile. Mbwa hana kisirani. Mbwa ni mnyama wa ajabu. Vinginevyo ungekuwa wewe na mimi tungezira kabisa. Kazi yote uliyoifanya unaambulia mifupa. Lakini mbwa hana kisirani, na ile mifupa nayo anaipokea kwa shukurani. Anatikisa na mkia, anaanza kula mifupa, lakini mwangalia anavyokula, anageuza shingo, anageuza kichwa chake. Yawezekana anasema Mungu, kazi yote niliyofanya naambulia mifupa, nyama yote amekula peke yake. Anakula ya wezekana anasema Mungu, umurani huyu asinenepe, asinenepe pamoja na kula minofu, asinenepe pamoja na kula nyama. Hebu wafuatilie wawindaji. Uliwahi kumuona mwindaji munene? Uliwahi kumuona mwindaji aliye nawili? Wawindaji wote wana maisha magumu. Rana ya mbwa, maana ni aliyewafanyia kazi wamemsahau, aliyewafanyia kazi hawamhesabu tena, aliyewafanyia kazi hayumo kwenye hesabu. Na hiyo ndio roho ya mwanadamu. Ni mwanadamu mtu wa ajabu sana. Mwanadamu, hebu mwangalie jirani yako, huyo ndio mwanadamu, kiumbe wa ajabu sana. Siku moja nilijiuliza swali, nikasema huenda ndio maana hata Nuhu hakuchukua watu wengi, akachukua wanyama wengi. Nina mashaka kama angebeba watu wengi wakajaa kwenye ile safina, kwa vyovyote vile wangekufa.
wangeanza kubandua mbao, wangeanza kuharibu miundombinu, wangeanza kuharibu kila kitu, maji yangeingia wangekufa. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Huyo unayemwangalia hapo, hebu mwangalia tena huyo. Kiumbe cha ajabu katika viumbe ambavyo Mungu alivipendelea. Vingine vyote viliumbwa kwa sauti, kuwe na milima, kuwe na mito, kuwe na hiki, lakini kwa mwanadamu ni kazi ya mikono yake. Kile kiumbe alichokipendelea, alichokupa upendeleo wa hali ya juu, ndicho kinachomwangusha. Kinafanya mambo ya ajabu. Ndio maana siku zote ukija hapa ninakwambiaga msalimie jirani yako, mpongeze kwa kuja, kwa sababu kiumbe hiki ni cha ajabu. Ukiona kimefika kanisani, mshukuru Mungu. Kiumbe hiki ni cha ajabu. Wakati mwingine anakuja kanisani kwa sababu tu amekosa kazi ya kufanya, ni weekend. Kiumbe cha ajabu sana. Yaani Mungu akimbariki kidogo tu kosa, hawezi kuja tena kanisani, hawezi tena kuimba kwaya, hawezi tena kuhudhuria, ameshapewa kacheo fulani, amekuwa mtu fulani. Yaani wako watu akija kanisani kuna tukio, anasindikiza msiba, kuna harusi ya ndugu yake. Lakini kuja kumwabudu Mungu kama Mungu, haiwezekani. Yaani maisha yake anayaona ni ya thamani kuliko Mungu mwenyewe. Yaani mwanadamu ni mtu wa ajabu. Sube msikia mwingine huyo anasema, mnionyeshe picha ya Mungu ili nijue yupo. Wakati kila siku anakula hajawahi kuiona picha ya njaa. Aliyemwambia kuna njaa ni nani? Amewahi kuiona picha ya njaa? Mbona anakula kila siku? Kama njaa hajawahi kuiona picha yake, haijawahi kupigwa picha njaa, akasema hii ni njaa, kuna haja gani kuweka vyakula store na kutafuta watu wa kupika wakati kitu chenyewe hujawahi kukiona? Maana yake hakipo. Yaani njaa iliyo kwenye tumbo lake tu hajawahi kuiona, anaishughulikia. Sembuse Mungu aliyekuumba na wewe. Unajua siku zote nasema haya ni mawazo ya mende. Mende akiwa kwenye chungu cha kande, anajiona yeye ni mwerewa kuliko aliyepika kande. Anaramba mchuzi mle, alafu eti akiwa umo umo kwenye chungu anamtafuta aliyepika kande. Anasema hivi, aliyepika kande hizi ni nani? Anamwangalia, hamuna, hayupo. Hizi kande hazina mwenyewe. Yuko kwenye chungu cha kande anamtafuta mpika kande. Aliyekwambia mpika kande anakaa kwenye chungu cha kande nani? Anaangalia, anaramba mchuzi, anasema hamuna, umchuzi hauna mwenyewe. Anaramba usiku kucha, mpika kande akiamka asubuhi anataka kunywea chai kande zake. Anabeba chungu kama kilivyo, anakienjika kwenye moto, kinaanza kupashwa moto. Ndio menda anaanza kutambua sasa kwamba hili joto mbona kama linazidi. Mwenye kande kaja, uliyesema hayupo mwenye kande kaja, anaanza kuzipika kande zake. Zinapoanza kuchemuka, mende ndo anatafuta pa kutokea, amechelewa. Mwenye kande kafunika ili zichemuke sawa sawa. Mende na yeye anageuka kiungo cha supu humo humo kwenye kande. Alijidai ni mujanja. Hizi ndio akili ya binadamu, eti anamchunguza Mungu. Mangalia jirani yako, mwambie acha akili za mende. We upo kwenye dunia ya Mungu aliyeumba yeye, alafu unaanza kumdadisi yeye. Unajua kuna watu wanambipu Mungu, wanafikiri sio mwenyekiti wa kijiji, wanafikiri sio ni nani. Ashukuriwe Mungu, Mungu wetu. Wakati mwingine akiona upumbavu wako hashughuliki na wewe, anatuachia sisi wahubiri tutoe elimu kwenye kichwa chako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii, maana hii ndio kazi yetu sisi. Mimi niliposoma kichwa hicho nikasema huyu alitakiwa tukutane, huyu nimuweke sawa. Maana hii ndio kazi yetu. Unajua kanisa ni kiwanda. Kanisa ni kiwanda cha kutengeneza waliopinda. Ni kiwanda cha kuchonga waliokaa vibaya. Ni kiwanda cha kuweka sawa. Kanisa ndio kazi yake.
Ndio maana siku moja nikasema, wakati mwingine ni aibu. Samahani viongozi wenzangu, ni aibu kwa viongozi wa dini kulaumu serikali. Oh, serikali inalea mafisadi, serikali ina Biblia. Serikali ina mahubiri. Serikali ina maombi. Au una yale wanayoomba kule wanamsomea Mungu kitabu kila siku kwenye bunge. Sawa, Mungu anasikia kwa level yao. Lakini nataka kusema sisi kanisa ndio kiwanda. Ndio kiwanda cha kuchonga watu. Kama kuna mafisadi serikalini, aliyefeli sio serikali, ni sisi wachongaji, hatujawachonga sawa sawa. Maana yake anayetengeneza watu sio rais wetu Makufuri. Makufuri tunamletea bidhaa zilizotengenezwa kanisani, yeye azitumie. Kama ni mbovu, wachongaji tumekosea. Najua nikisema hivi nimejilipua. Unajua nako kuona udhaifu wako ni wanaume. Ukigundua madhaifu yako ni wanaume. Kwa sababu ni aibu kiwanda kwenda kuwashambulia wanaouza bidhaa kwamba mnauza bidhaa feki. Feki wanakuuliza zimetoka wapi? Kwenye kiwanda changu. Sasa feki ni sisi, feki ni wewe. Kwa sababu kiwanda ndicho kinachopaswa kiandae malighafi safi. Kanisa ni kiwanda. Ndio maana mnaona sasa hivi tumeanza kuwashushia injili iliyo hai. Nini tunataka? Tumwandalie Makufuri watu walio bora. Watu ambao akiwachagua, achague bidhaa zilizo bora. Sasa sisi tena ndio tunasema mafisadi wametoka wapi? Hao mafisadi ni product ya nani? Fuatilia watu wote tunasema mafisadi ni wapagani. Kama ni Wakristo wanasali wapi? Kama ni Wakristo wetu tumeshindwaje kuandaa wache ufisadi, wache uwizi, wache utapeli, wache kufanya tukiwahubiria vizuri mkakaa sawa sawa, serikali itapata watu sahihi. Serikali itapata watu walio sawa sawa. Ndio maana tunaihubiri injili. Mwangalie jirani yako, mwambie kama uko serikalini usituangushe. Mwambie usidharirishe kanisa. Kabisa, kwa sababu nchi yetu hii, we angalia, 70-90% watu wana dini zao. Kama sio Mkristo atakuwa Muislamu, si ndio? Kama sio Muislamu atakuwa Budha. Kama sio Budha, si kwa sababu duniani hakuna siye na dini, mtu asikudanganye. We unayesema mimi sina dini, hiyo ndio dini ya kutokuwa na dini. Hiyo nayo ni dini, kwa sababu dini ni imani. Sasa ukisema mimi sina dini, hiyo hiyo ya sina dini ndio jina la dini yako. Tayari unayo. Sasa kama watu wana dini, hata kama uendi kanisani, bado yako maadili ya kijamii ambayo yanatuonya kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Hivi watu wote tungekaa sawa sawa, mafisadi wangetoka wapi? Wanaotafuna makampuni yetu, wanaotafuna mashirika yetu, wanaofanya kila kitu kwa ufisadi, wanatoka wapi? Ndio hawa hawa wengine wamo kanisani wakiwa humu wanalembwa na macho ha ele. Wakifika kazini ndio mataperi wa kwanza. Alafu leo tunageuka tena kuponda serikali. No, wachungaji tujirudi, tukae kwenye laini, tukae kwenye mstari, tufanye kazi yetu. Unajua ni aibu kwa mzazi kumlaumu mwenyekiti wa kitongoji kwa uizi wa mtoto wako. Unasema sasa mwenyekiti utunge sheria ngumu ngumu, watu ni wezi, ona mwanangu huyu. Sasa mwenyekiti wa kijiji ndo akusaidia kulea mtoto. Angalia jirani yako, mwambie unaipata hii. Mwambie imekaa sawa sawa hii. Haleluya. Haleluya. Naona wengine wameanza kubadilika sura. Ndio lengo langu. Nataka dozi ikae sawa sawa. Ukibadilika sura ndio mimi nafurahi kwamba dozi imefika mahali penyewe. Dozi imekukuta. Wewe unayeharibu. Mungu alitumaini ya kwamba tutazaa zabibu safi. Anashangaa tunazaa zabibu mwitu.
Sasa kitu gani ambacho Mungu hajafanya kwako? Kitu gani ambacho Mungu hajafanya kwako? Ebu sema tu alivyokupendelea. Ulifaulu kwa muujiza. Ukapata kazi kwa muujiza. Na unalipwa vizuri kwa muujiza. Alafu huo huo mshahara umekupandishia kiburi. Kanisani utakikuja, kwaya utakikuimba. Wenzako wakisema uja kwenye kwaya, oh, unaanza Kiingereza cha vina. I'm so busy nowadays. Uko busy kuliko Mungu kweli. Tunasema kwenye maombi, unaona ile ya kijinga kijinga. Unajua wanaoomba omba ni watu ambao wanatafuta maisha. Mimi maisha yako tayari. Maisha yako tayari bila Mungu. Kama maisha yako tayari, mbona ndoa yako inakusumbua? Mbona ndoa yako iko hoi? Kunaanza kushughulika na vile na vile house boys hivi house girl kwa sababu maisha yako yamekuwa magumu. Usione watu wanaishi kwenye magorofa, usione watu wanaishi kwenye majumba ya kifahari, ndani mule ni gereza. Kama unashangaa kuna watu wanajaa kwenye mahoteli wakati mahoteli yalikuwa ya wageni, leo wanalala wenyeji nyumbani, akulaliki yuko tayari akalipe chumba alale hoteli, maana kule ndani hakukaliki. Mama namuita mume wake Alishababu, siwezi kulala na Alishababu. Wakati baba naye anasema siwezi kulala na haka kapepo. Yaani baba Alishababu, mama pepo. Mule ndani, lakini ukiwaona magari wanayoendesha, majumba walionayo, ni ya kifahari, lakini yakikosa Mungu ni gereza. Maana tunasema mtafute Mungu rafiki yangu. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Tafuta Mungu kwenye maisha yako. Fedha kamwe haziwezi kukupa amani. Kama Yesu hayumo ndani yako, zitakuingiza kwenye gereza. Wewe hujaona kabla hujapata fedha nyingi, mlikuwa mnaishi vizuri na mkeo. Mnatiana moyo. Unasema mke wangu tuvumilie, upo muda tutatoka. Mama na anasema kweli kabisa, wacha hao wanaotamba, utafika wakati wetu. Maisha ni foreni, ya kwetu itafika. Mlikuwa mnatiana moyo. Tangu hera zimepatikana, umemsahau na mama aliyekuwa anakutia moyo. Umeanza kuhangaika na vimaraya huko barabarani, umeanza kuhangaika na vinini huko barabarani, mke wako tena hafai, paka wengine anasema unajua mke wangu sio taipu yangu. Wakati unamuoa kwa baba na mama alikuwa hivyo. Wazazi wake walimtunza. Kulikuwa unaazima suruali ili umpate, unaazima na magari ya watu mpate, unasema na uongo. Oh, mimi unisinione hivi pale bandarini, mimi ndio kwenye benki ile, mimi ndio mimi si wapi, ili umpate mtoto wa watu. Leo umemweka ndani, umemchakaza. Unaanza kusema sio taipu yangu. Wewe ndio ulikuwa taipu yake. Wakati alipokuwa msichana ulikuwa taipu yake. Mbona na wewe watu walikuwa wanamshangaa dada wa watu kwamba wewe binti umekosa wanaume? Hakuna olewa na huyu sura kama bondia ndio unaolewa naye kweli? Lakini kabinti kakasema mimi siangalii sura. Naangalia ni mcha Mungu, anachapa kazi, nitakaa pale kwake sina shida. Kwa sababu kuolewa na mtu mwenye sura nzuri, kwani nambeba mgongoni? Binti kama watu kalikuonea huruma mpaka kakaolewa na wewe. Leo umemchakaza, umemzalisha asubuhi na jioni kachakaa. Unaanza kusema sio taipu yangu. Hata hatuendani. Hamuendani kwa lipi? Wakati mwingine unamuona kama kachakaa kwa sababu ya matunzo. Kwa sababu ya maneno yako unayomwangushia. Unamwangushia mineno mizito kwenye kichwa chake. Paka nafika mahali, mineno inafanya rotation. Mama wa watu anakula chakula akifiki popote. Umemwangushia maneno mazito. Anapanda nayo mwendo kasi, anashuka nayo. Anarudi nayo nyumbani. Aniniambia hivi, mimi mama niambia hivi, mimi ndao wako niambia hivi. Na msongo wa mawazo ni mbaya. Kuna watu namuona mtu kakonda, unamuuliza, unaumwa. Anakuambia hapa hana maisha. Kumbe kakaa na mwanaume anamwangushia maneno mizito mizito. Alafu unamwangushia maneno mazito mke wako aliyekupa heshima.
Nilisema siku moja, kuna watu mmepata kile kikripu ambacho kinazunguka mtandaoni. Nikasema, wanaume wakati mwingine tuwe na aibu. Kumsema vibaya mke wako, hebu fika mahali uwe na aibu. Kwa sababu yo mama amefanya kazi kubwa, ngumu. Wewe kukulelea watoto hawa sio kazi rahisi. Anabeba mimba miezi 9, wewe unatamba na suti zako tu. Mwenzako anabadilisha mpaka kutembea. Anatembea utafikiri gari bovu limekwama sijui wapi. Ili tu litoto lako liwe salama. Anabadilisha na namna ya kulala. Anabadilisha kila kitu. Mitoto yake itoke salama. Anaenda leba na toa macho kama panya aliyebanwa na mlango. Ili mtoto wako atoke salama. Mtoto wako anatoka salama, anazaliwa, wewe umekaa kwenye benchi ya hospitali kama vile unasubiri magari sijui kampuni gani naingia saa ngapi. Ukimwona daktari unamuuliza, "Oya, vipi?" Wakati mwenzako kule ndani analia kwa Kiingereza wakati aliisha la saba. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Yuko kwenye mateso. Alafu litoto lako linazaliwa liko salama. Wewe ndio wako beba. Sasa nimekuwa baba. Sasa mimi baba. Wewe baba aliyekupa nani? Wanaume mlio na ndoa, punga mikono. Punga tu, usiogope, punga. Sasa mke wako yupo, alafu upungi mkono. Unamaanisha nini? Amen. Alafu mwisho mtoto linapewa jina la kwako. Joshua, Daniel. Nani? Daniel. Nene, Daniel. Ulikuwa koleba? Mama mekupa heshima. Unaanza hata kutamka. Tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Ulikuwa koleba kweli? Paka una ujasiri wa kuhesabu vidole. Mama mekupa heshima. Na uli mtoto wako aanze kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa kwa miaka 4. Miaka 4 mama anakuwa kichaa. Na elimu yake, na degree yake, na kazi zake, ana apply kwa kichaa. Ili mtoto wako ajue kuongea na kusema. Anamuimbisha nyimbo hasa hazina manoti. Anamuimbisha nyimbo hata hazieleweki. Sema baba, sema baba. Na litoto na baba, baba. Analiimbisha we, toka asubuhi mpaka jioni. Anachukua makopo, anakuwa kichaa kabisa. Anampa mwanae, chukua, chukua. Litoto linachukua makopo, linadondosha. Mama anaenda kuokota tena. Unadondosha, unadondosha. Anaenda na okota kopo tena, analipa. Amekuwa kichaa, anatuma anachuma maua, anampa mtoto wake, anamuimbisha nyimbo. We unatoka from nowhere. Katoto kana, baba, anaongea, anaongea. Mshukuru profesa huyu, mshukuru profesa huyu, aliyekufundishia mtoto. Amen. Wamama, haleluya. Wamama wote mlio na watoto, shikamo. Watoto wote mlio na watoto, shikamo. Amen. Kwa hiyo fika mahali, hebu jitambue. Ndio maana tunasema Mungu kuna kitu alichokitumaini. Alitumaini ya kwamba utakuwa mtu wa tabia hii, utakuwa mtu wa hivi. Lakini matokeo yake hufanyi chochote. Oh, nikanywa soda. Aya. Aya, weka kikapu hapo, kumbe nilitaka nimalize kuhubiri, ngoja niongeze kidogo. Wangapi wanasema niko tayari kumbariki mhubiri angalau kwa soda ya leo? Uko tayari eh? Basi acha nihubiri, alafu mwishoni tutaweka kikapu unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisha nibariki na mimi sitakula peke yangu, kuna mtumishi anaenda Moshi, upitie machungwa pale, nitakugawia kidogo. Kwa hiyo na wewe piga ngoma chini chini, uombezi we nyingi. Kwa hiyo sasa utulie nimalize. Amen. Tumekubaliana eh? Utatoa mwishoni eh? Kwa hiyo Mungu yale maisha aliyokutarajia, ana
unashangaa sio. Alitarajia utazaa zabibu safi, utakuwa mtu mwema, umekuwa tofauti. Ndivyo ilivyo hata kwa mumeo, na yeye alikutarajia kwamba utakuwa mtu safi, mzabibu safi. Ndio maana mume wako alitoa mahali, akalipa kila kitu, akagaramia, akajua nitapata kamama katakokuwa matunda, katakokuwa tunda la ndoa yangu, atakuwa mama wa ndoto zangu. Amekuja kushangaa baba, anasema uwe ningejua huyu ndio mama naye oa huyu. Nimegeuka eh? Yawezekana mume wako anasema Mungu wangu, nilianzaje kubeba aka kavuvuzeraka, nilianzaje? Mume wako anaanza kuhesabu alio wakata, anasema yule wa sekondari nilimkataa, yule wa chuo tulisoma naye nilimkataa, yule nikaja kuangukia kwa Mungu wangu. Maana kuna wamama usiwaone hivi wamevaa vitenge wako smart. Usiwaone hivi wanachekelea waume za watu. Ubarikiwe. Anavyoishi na mume wake, amemgeuza mume wake kama house boy. Dhalau kwa kwenda mbele. Mama, elewa unaishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, ni cha ajabu sana. Kinaitwa masikini jeuri. Hata kama hakina fedha, kinataka heshima yake. Hata kama umekizidi kipato na kazi, kinataka heshima yake. Kumdharau mume wako kwa sababu umemzidi kipato, nilitaka kusema utapata tabu sana, lakini wacha nisiseme. Kwa sababu unaishi na kiumbe ambacho kinapenda heshima yake. Hata kama hana chochote, mwanaume anataka heshima yake. Hata kama wewe ndio unamfanya mfanyakazi mkubwa, mfanya biashara mkubwa, bado mpe heshima yake. Bado ni mume wako. Ndio maana wanaume hakuna sentensi ambayo hatuipendi. Kama kuniambia watu ambao wamenizidi kipato kwamba walikuwa wanakutafuta ili wakuoe, hiyo sentensi hatutaki kuisikia. Yaani kusema unamuona huyu aliyepita na VX huyu? Hivi anioe hivi. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndio nimekuharibia. Nataka heshima yangu. Hawa VX wa nini? Jifanye kama hujawahi kuonana nao. Uwe unaniambia nilio wazidi, useme eti huyu alikuwa anataka nise aya. Unaniambia kwa sababu na heshima yangu. Kwa mama mliolewa, punga mikono. Mheshimu mumeo. Kama na wakati mwingine nashindwa kuwaelewa wamama, na bahati nzuri tutakuwa na seminar Jumamosi ijayo ya wamama wote walioolewa, tutafanyia pale Ubungo KKKT. Wamama wote walioolewa wanaoishi Dar es Salaam, unasali husali, maadamu umeolewa, njoo pale, kuna dozi yako nimeandaa ya kukuweka sawa. Mume baba, kama uko hapa, hakikisha mkeo hakosi pale. Mlete garage. Fundi yupo, sipea zipo. Tuweke sawa huyo mama kae sawa sawa. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo tunataka heshima. Rinda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Msumbawanga, hawapati. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manini ya kwenye saruni. Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kware, hawapati. Wengine wamejichubua karoraiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, alafu bado unamnyanyasa. Bado unamnyanyasa hata kuvaa ujui. Bado unaona mume wako afai. Unafika mahali unasema, kwanza wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Mimi nilifikiri nilikuwa wa kwanza, kumbe uliwahi kuishi nao. Umewajuaje? Wewe wakati mwingine ulichonacho huwezi kuona thamani yake. Kwa sababu unacho. Subiri kipotee. Waulize wamama wajane, anakumbuka mpaka makofi
aliyopigwa anasema angekuepo anizabe. Anasema Mungu mlete tu. Yaani angekuepo hata nikichelewesha chakula anikemee kidogo. Wanatamani kuiona sauti ya mwanaume lakini ilishatoweka kwenye majumba yao. Kama Mungu amekutunzia yako kwa baba, amemshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kulipa mwanaume huyu. Kama hajui kuvaa, piga pamba wewe. Kwani mni manisitu upajui? Kwani wewe kali yako upajui? Piga pamba mumeo. Wanaume wengine tuko rafu. Kwa hiyo ni kazi yako. Amen. Mulishe vizuri. Tumashavu tu tutakaa kama mandazi. Mulishe vizuri. Are sawa sawa. Piga vizuri pamba. Mulishe sawa sawa. Ndio kazi Mungu aliyokupa. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna uchaguzi wa vijana, tusile muda, naomba tusimame. Inamisha kichwa chako. Usijali, somo hili linaendelea. Morning glory, evening glory. Tutakuwa tunaendelea kwa siku tano kuanzia kesho. Kwa uwe pamoja, jiunge nasi kwenye mitandao. Radio Upendo wako hewani, YouTube wako hewani, lakini pia ufike hapa ili ujisikilizie wewe mwenyewe. Inamisha kichwa chako. Nimezungumza mambo mengi sana. Na kila mmoja amepokea kipande chake. Nami nataka niombe kwa ajili yako sasa. Wewe unayesema kweli kabisa, mtumishi wa Mungu, sijui umenionaje. Vitu vingi ulivyozungumza ulikuwa unasoma kwenye moyo wangu. Hayo ndio madhaifu yangu. Hayo ndio mapungufu yangu. Ni kweli ndivyo nilivyo, mchungaji. Kweli kabisa, hujakosea. Roho wa Mungu amekuongoza kusema nami kama nilivyo. Ndivyo nilivyo na ninahitaji Mungu aweze kunisaidia. Unasema leo unahitaji Mungu afanye mabadiliko ndani yako. Niombe rehema kwa ajili yako. Niombe neema hii ya msamaha kwa ajili yako. Mungu aweze kukutakasa. Kama unatamani niombe sala hii. Uwe uko kanisani, uko nyumbani unanifuatilia kwa njia ya mtandao, unasikiliza kwenye TV, unanisikiliza hapa, unataka niombe kwa ajili yako. Kwa imani, inua mkono wako juu, unaitamani niombe. Unasema mchungaji niongoze maombi haya. Nataka niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako juu sana. Sema Bwana Yesu, nimesikia mafundisho haya. Yamegusa moyo wangu. Yamegusa maisha yangu. Ndivyo nilivyo e Bwana. Ulinipanda mzabibu mwema, lakini nimezaa matunda ya tofauti. Nisamehe Bwana, kuanzia leo nibadilishe, nifanye kiumbe kipya. Nitakase Bwana, kuanzia leo niwe mtu mpya, nitakaswe na wewe. Asante Yesu kwamba unaenda kunisamehe, unaenda kunitakasa, nifanye mtu mpya katika jina lako Yesu. Naamini umenisamehe, umeliondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunituma neno lako. Halijarudi bure, limerudi na moyo wangu. Asante kwa kunikubali. Napokea maombi haya kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani. Baba, asante kwa sababu ya neema ambayo Mungu umesema nasi. Umesema na watoto wako Baba katika ibada hii. Nguvu yako Jehova ya neno lako umeituma kwa watoto wako ili tuseme nao. Ule ujumbe uliotaka niachilie kwao, sijaficha kitu, na wao ni mashahidi. Nimesema yote uliotaka niseme nao. Baba, tunakusihi wewe mwenye kubadilisha mioyo ya watu, wewe mwenye kutakasa, mwenye kuwafanya watu wapya, utaenda kuwafanya watu wapya tangu sasa. Baba, nguvu yako ikae pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo, kafanya mabadiliko makubwa. Watu wote tuseme amen. Piga makofi mengi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Mungu akubariki, naomba tukae. Yale maji yangu mliosema mtanipa baadaye. Mungu awabariki sana. Tuonane kesho asubuhi.